cha Kwaresima safari ya imani. Basi leo tutaenda kuitazamia haswa Dominika ya Matawi, Dominika ambayo ndio inaanza katika lile Juma Kuu. Tuanze ibada yetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Ndugu yangu Mkristo mwenzangu, tunapoendelea na safari hii ya ukombozi, tutafakari na tuangalie kidogo Dominika ya Matawi tunayoadhimisha kesho, kwa maneno yanayoanza. Ukirejea Injili Mathayo ile sura ya 21 aya 9, anasema maneno, Osana, mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Kanisa linakaribia sasa adhimisho la Kipasaka. Dominika ya Matawi ndio mwanzo wa Juma Kuu, ambalo kilele chake ni adhimisho la kufa na kufuka kwake Yesu Kristo. Kabla ya misa Dominika hii hufanyika maandamano ambayo ni ukumbusho wa kuingia kwake Kristo kwa shangwe katika mji wa Yerusalemu. Maandamano haya hayana maana ya kuiga ama kurudia mambo ya historia kama tunavyosikia katika Injili isomwapo kabla ya sherehe hii, bali ni kule kumuiga na kumuungama Kristo aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu sisi, kinachofanywa na umati wa watu. Njia yake ni njia yetu. Katika maandamano hayo tunamshangilia na kumwonyesha nia yetu ya kumsindikiza katika juma hilo, na hata katika maisha yetu yote, katika njia yake ya mateso na kifo iliyo mlango wa ufufuko. Yeye ni mfalme wetu na sisi tuko tayari kumfuata mpaka kufa, kwa kuwa tunajua kuwa yeye alifufuka, sisi pia tutafufuka pamoja naye, tukimwamini na kumfuata mpaka mwisho. Njia ya Kristo ni njia yetu pia. Kanisa hutuonyesha katika somo la misa Dominika hii. Kanisa huweka mbele ya macho yetu mateso makali aliyopata Kristo, lakini hutueleza pia mapato yake ndiyo utukufu wa ufufuko. Sisi tumekubali njia hii, na katika maandamano tunamwahidi Kristo kumfuata. Katika juma hili kanisa hutupa nafasi ya kutimiza ahadi hii, tukishiriki kwa moyo maadhimisho ya Kipasaka ambamo tunazamishwa katika mateso, kufa na kufufuka kwake Kristo. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu ya TV Kanisa TV, Dominika ya Matawi inatukumbusha na inatualika na sisi kushiriki katika kumpokea Kristo na kumfuata kama mfalme wetu, mfalme wa amani, mkombozi na mwokozi wa maisha yetu. Katika waraka wake Baba Mtakatifu Papa Benedikto alisema, tunaweza kutenda dhambi ya kuingia katika mateso ya Yesu Kristo kwa hisia, sentimentalism. Sentimentalism ni ile dhambi tunaweza kuingia au kuitenda kwa hisia. Kwa mfano, tunapoangalia ile picha ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, haswa pale anaposulubiwa, anapofuliwa nguo na kupigiliwa misumari msalabani, wengi tunalia. Hatulii kwa sababu yale mateso yanatugusa, tunalia kwa sababu ya hisia. Na hata picha zingine nyingi ambazo umekuwa ukizitazama kwenye maisha yako, unapoziona zinakupa hisia gani? Zile hisia unazozipata ndizo tunazoziita sentimentalism. Tuangalie tusiingie katika dhambi hiyo ya imani kwa hisia na sio kiuhalisia. Basi tumuombe Mungu atujalie kuishi imani yetu kiuhalisia, kutubu na kuungama kweli dhambi zetu. Tufanye mabadiliko ya kweli. Tusifanye kipindi cha Kwaresima kwa mazoea kama sehemu ya maisha ya kila siku ya Kristo, bali kama kumtafuta Mungu kwa mioyo yetu yote na kuungana naye kwa njia ya mateso ya Kristo. Wayahudi walimshangilia Yesu kama mfalme na mbwembwe nyingi kwa hisia, sentimentalism. Na baada ya muda mfupi wakamgeuka na kumpigia kelele, asulubiwe. Na sisi kama wao tutaona kesho tutakavyoshangilia kwa maandamano na kusherehekea Pasaka kwa mbwembwe, na baada ya muda mfupi tutarudia maisha yetu yale ya kwanza: visasi, uadui, fitina, chuki, unafiki,
uchoyo, majivuno, kiburi, kutojali, ulevi, ulafi, uzinzi, unyang'anyi, dhuluma, umbea. Rejea Galatia sura 5 aya 19 mpaka 21, na mambo mengine kama hayo ambayo ndiyo yanamweka Yesu msalabani. Tunaalikwa sasa kushiriki matendo haya ya kiimani kwa uhalisia na sio kihisia. Tuombe.